Unajua mimi nimesha move on. Mimi hana nafasi kwenye maisha yangu. Mimi siko naye tena. Mimi simjali tena. Endelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu. Hizi ni kauli ambazo watu wengi sana wanazisema hasa wanapokuwa wameachana na mtu fulani ambaye wanampenda. Lakini mara nyingine zinakuwa ni kauli za kujidanganya kwa sababu unakuta mtu anasema hivyo wakati bado anampenda huyo mtu. Na ni muhimu sana. Unajua hivi vitu huwezi kujidanganya. Kuna dalili zikiwepo ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, zinaonyesha dhahiri kwamba bado huyo mtu unampenda. Ni muhimu kujua hivyo kwa sababu ni ngumu sana kufurahia maisha ya mahusiano mapya kabla hauja move on vizuri kutoka kwenye mahusiano ya zamani. Sasa utajuaje kama ume move on kweli au bado unajidanganya? Utajuaje kama bado unampenda? Ziko dalili tano ambazo ukiziona hizo inamaanisha bado huyo mtu hajatoka vizuri kwenye moyo wako. Dalili ya kwanza kabisa ni kwamba unakasirika ukisikia anasifiwa. Yaani wewe ni mtu ambaye ukisikia huyo mtu amefanikiwa, ukisikia amepiga hatua, ukisikia watu wanamuongelea vizuri sana, ah yule kaka bana yuko hivi, yule dada bana yuko hivi, unatafuta nafasi ya kumponda, unakasirika, yani inakuumiza, kwa nini asifiwe? Kwa nini ukiona hivyo manake you have not moved on? Kwa sababu hiyo manake inaonyesha una kitu cha kisasi ndani yake. Unataka adhurike ili akidhurika aone kwamba kuna umuhimu wa wewe kuwepo kwenye maisha yako. Kwa maneno mengine, huwa unatamani hata kama ana mahusiano mapya, unatamani mahusiano mapya ya feli au ateseke, aumie, ualie ili akukumbuke wewe. Manake wewe bado unatamani awe na nafasi kwenye maisha yako. Ukiona hichi kitu ndani ya moyo wako, inamaanisha kuna kitu bado hakijapona vizuri na kitakusumbua kwenye mahusiano yote ambayo utakuwa nayo sasa hivi au utaendelea kuwa nayo. Dalili ya pili ni kwamba unaendelea kuwafuatilia maisha yao. Unaendelea kuwafuatilia maisha yao. Unakuta mtu anajifanya kwamba mimi si nimesha muvuni si, lakini kila siku kiamka asubuhi unataka kujua ameposti nini. Unataka kujua kwenye status ameweka nini. Wakati mwingine unapiga hata watu wao wa karibu. Unajifanya unamsalimia mtu, "Eh, habari za leo? Okay, vizuri. Vipi mnaendeleaje? Vipi rafiki yako bwana? Naona mimi nishaachana naye, anaendeleaje?" Ukiona unaanza kufuatilia hivyo, maana yake inaonyesha kuna kitu bado kinakukera uko ndani, kinakufanya uendelee kumfuatilia. Ukiona unamuulizia, unamfuatilia, unataka kujua anaendeleaje, anafanya nini, yuko wapi, vitu gani vinaendelea, ni dalili kwamba bado huyo mtu ana sehemu kubwa sana ya moyo wako. Ameushikilia bado. Na dalili ya tatu unaweza kuiangalia ni kwamba bado unatunza vitu vyake. Bado. Sio unavitunza tu, you cherish them. Kuna vitu alikupatia, kuna zawadi alikupatia, alikutengenezea picha ya mbao fulani nzuri mkiwa wote. Bado nayo umeficha sehemu, hutaki mpenzi wako mpya ajue sasa hivi, lakini kuna mali umeficha. Kuna vitu alikupatia bado unavitunza ambavyo ukiwa navyo you feel good. Kuna vitu fulani kama nguo alikununuliaga, ukivaa yani you feel good, unajisikia vizuri, unafurahia. Kuna vitu ambavyo vya kwao bado unaendelea kuvitunza. Ukiona bado hivyo vitu unavi entertain maana yake, na unavifurahia, unavicherishi, unajifanya mimi ndo kumbukumbu yangu, maana yake kuna part ya moyo wako bado huyo mtu anaishikilia. Na usije ukajidanganya eti kwamba huyo mtu ameondoka moja kwa moja. Sio kweli. Bado ana access. Bado line yake ya simu ameiacha kwako. Akipiga anytime anakupata na anaweza kukuchukua tena. Jambo la nne ni kwamba unalinganisha partner wako mpya wa sasa hivi na wale na huyo wa zamani. Unalinganisha kila wakati. Na hii inakuwa kwenye njia mbili. Kwanza unaweza kulinganisha kimoyo moyo tu. Yaani kila wakati ukiona wewe partner wako mpenzi, ni mbana. Alikuwa kama yule wa zamani. Yule wa zamani alikuwa hivi. Unajisikia kwani sio anafanya yule kama zamani. Wakati mwingine unamadvise vitu na mshauri sio kwa sababu ya nyingine yote. Unamshauri ili atengeneze kama copy ya yule wa zamani. Nafikiri unanielewa vizuri ninachojaribu kusema. Yaani ni kwamba umempoteza mtu, umepata mtu mpya. Sasa unamtamani yule wa zamani lakini huwezi kumpata, bado unampenda. Kwa hiyo unachofanya unamlazimisha yule sasa hivi au yule kama wa zamani. Kwa kuna vitu unamshauri, umwambii kwamba anakushauri kwa ajili gani. Anakuambia, "Kwani sio unavaa hivi? Kwani sio unanyoa hivi? Kwani sio unafanya hivi?" Lakini kikubwa kinachokusukuma kushauri hilo jambo sio kwa sababu tu unampenda awe hivyo, ni kwa sababu ukimuona vile unavyomshauri anafanana na yule wa zamani. Kama unajaribu kuziba gap lake kupitia yeye. Hiyo ni njia kwanza watu wengi wanaifanya sana. Na inakuwa silent, unaweza usijue. Lakini ukiona hivyo maana yake ni kwamba wewe bado yule wa kwanza unampenda. Au wakati mwingine unamwambia kabisa, unasema, "Yaani wewe bana, kwani usiwe kama mimi, wa zamani alikuwa ananifanyia hivi. Kwani usinifanyie?" Ukianza kuona unazungumza hivyo vitu, maana yake wewe bado uko hapo lakini unampenda ni yule kule wa zamani. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba wewe unatafuta sababu ya kuhusiana naye yule wa zamani. Wewe unatafuta sababu. Hapo ndo unakuta mtu anajifanya, "Mimi siko naye tena, simuhitaji, sio na nini, na namba nimefuta."
namba umefuta wakati unaikumbuka kichwani? Wewe mwenyewe unajua, unasema umefuta kinamba unaikumbuka kichwani. Ukisahau, ukitaka kuwasiliana unakuta umesave tena. Unampiga iko kichwani kwako. Eh, wakati mwingine unatafuta tu kwa sababu unasema samani, naomba kuuliza jambo fulani fulani. Unakuta sio lazima umuulize yeye, kuna mtu mwingine ukoongeza kumuuliza na angepata majibu, lakini ni kwamba unatafuta namna ya kuwasiliana naye. Unafanya bidii fulani. Unajijua wakati mwingine unaenda kwenye inbox yake, unaandika, unafuta. Unaandika, unafuta. Baada sema kwani kuna nani gani? Ngoja tu nimwandikie, nimtesti. Unamwandikia. Ukiona hiyo urge kila wakati inakuepo ndani yako ya kutaka tu kuwasiliana naye, bado unampenda.